vous identifier. Il y a là le tableau. J'ai mis un tableau là-bas. Identification de l'homme noir. Nous sommes là. Parce que vous identifiez. Kusura ya Mungu mwenye kumfanana. Huyo Mungu mwenye kumfanana mtu mweusi ni Mungu mwenye iko katika ile utatu mtakatifu. Tulisha kubaliana na wazungu. Bamintere. Tusitufandi na bango. Ha? Na mesa moko. Kuonyesha na bitabu ya masomo. Na wakakubali. Kasema kweli. Ndiye. Ni yeye baba wa isi. Beni wiki ilo tena lumi. Ni yeye baba wa isi. Kezo. Feni. Ni yeye baba wa isi. Baba wa Roma. Aliwaita maizike yote wa mji wa Vatika. Papa wa Roma aliwaita maizike yote wa mji wa Vatika. Akawaambia nendeni Afrika waone huyo aliyezaliwa. Akawaambia nendeni Afrika mukaona ule aliyezaliwa. Walivembea maichi mbalimbali kutafuta huyo aliyezaliwa. Walitembea maichi mbalimbali kutafuta huyo aliyezaliwa. Bukamba, Bukamba aliingia nchi ya Kongo kutafuta huyo aliyezaliwa. Bukamba, Bukamba aliingia nchi ya Kongo kutafuta huyo aliyezaliwa. Akafika, akaingia Muzoni na Fizi Baraka kushuhudia huyo aliyezaliwa. Akafika, akaingia Muzoni ya Fizi Baraka kushuhudia huyo aliyezaliwa. Wakati alipoona hayo ni kweli, aliwekewa mikono na wazee. Wakati aliposhuhudia ni kweli, aliwekewa mikono na wazee. Bukamba, Bukamba alizaliwa mara ya tatu. Bukamba alishuhudia neno lake baba wa isi. Bukamba, Bukamba alizaliwa mara ya tatu. Bukamba alishuhudia neno lake baba wa isi. Wakati walipoenda Rwanda Kigali kupeleka kila mtu aliyoyaona. Wakati walipoenda Rwanda Kigali kupeleka kila mtu aliyoyaona. Bukamba, Bukamba aliwaambia maebeke, nimeona huyo aliyezaliwa. Bukamba, Bukamba aliwaambia maeveke, nimemuona huyo aliyezaliwa. Nimesema naye, nimekula naye, nimebarikiwa kwa jina la waise. Na tena nimemuabudu yeye ndiye mfalme wa wafalme. Na tena nimemuabudu yeye ndiye mfalme. Aliyeshuhudiwa na manabii ni yeye baba. Aliyeshuhudiwa na Fatika ni yeye baba. Aliyeshuhudiwa na manabii ni yeye baba. Aliyeshuhudiwa na Farao ni yeye baba. Aliyeshuhudiwa na manabii ni yeye baba. Aliyeshuhudiwa na manabii ni yeye baba.
Hata huyu waliumia, ha? Kama hatungelindwa na Musa, hatungelindwa na Yesu, hatungelindwa na tata wa Israeli, tungeonyesha ndio madonda, tungelia vilio vametuia, si vile? Ah, kumbe kweli tutambue tunalindwa. Okay. Na wewe habite que biso tozana ba quartier ya paradis etali. Yeah. Okay. Ngati aki mame tokangaki? Yeah. Ababi. Sawa. Akanisa kyako kiko kima biso. Na ndenge ni. Na kitoki naye? Yeah. Okay. Ana prizo ababi. Okay. Hello. Kama kambo za kama kambo ya lise ke Oka Sae pisa pandego na bango kandego Eza ka lise ke To iko punda na satan To kangi satan Bongo yo Osara ne Rien Eza la Rien Eza Alo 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 To se pera Hein? Bana mboka to sepera. Imbwinta che bazo benge na chine. Bande konangai ba bana ya bakwa lufu. Balo bi papa ali masi. Yo si o si o si o mere pana binokuna. Depi o kende to mona ga savona yo. Me yo mo to to mona ona ano. I fo mo ko mo ko yo tala bi. Naro bi mama tata bakwa lufu. Antoine Naza. Naza. Nazako ya bombona ngai kona na kine. Okay. Hello. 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 Bombona ngai lesusu kona. Tango na kokoma kuna. Ha? Kufika kwako baba. Aya toke. Kufika kwako baba.